إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخوة الإيمان بعدكم حمد منيزمك سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة محمد صلى الله عليه وسلم نحكيك كواتوكو كويني إجماع يا إشيرين لنانه mwezi wa kwanza Muharram mwaka 1444 Hijria sawa na 26 mwezi wa 8 mwaka 2022 miladia tukiwa kwenye silsila ya hutuba zetu ambao silsila ya hutuba zetu hii naweza kusema ni sehemu ya pili katika silsila ya hutuba tulizozianza upande wa mama kivuli cha maudhui risala kwa vijana ambao hamnazo sana risala kwa vijana ambao hamnazo sana kwa nini hutuba kwa inwani hii tumezihusisha hizi hutuba tujue haki za wazazi wawili haki ya mama baba mali ya mtoto kusurufiwa na wazazi sharia imepasua kwenye mambo gani nimehusisha haya kwenye hutuba hizi za silsila ili tufahamu hususwa vijana haswa na watu wote ama kwa sababu sote ambao ni wazee ambao ni vinyanya ambao kina mama kina baba kina dada vijibarobaro sote tumezaliwa na kila mmoja ana mama na ana baba wajua haki zao nimeyahusisha haya maudhui kwa malengo na malengo niliyohusishia maudhui haya malengo mema ma uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah kwa sababu kuna wanaopeleka hukuki fulani mbele zaidi kuliko haki za mama zaidi kuliko haki za baba na mengineyo wallahi ndugu zangu ni katika imani lau ataambiwa mwana sikilizeni sana lau ataambiwa mwana jambo gani unalitamani hivi sasa haki ulama wetu wa asri tulionao wasema atatamani kama inawezekana kuna uwezekano wa kaburi la mama atoke kaburini ili amombe samaha kama yawezekana msipotoe maneno kama yawezekana lakini yawezekana hilo haliwezekani lakini leo itawezekana ni uende untake mamako kwa sasa radhi na msamaha na haliwezekani tena waislamu watukufu sehemu ya pili kwenye hutuba yetu ya leo kwenye risala kwa vijana ambao hamnazo sana kwa kuwa hamnazo
kwa wazazi hawajali kwa wazazi lakini elewa mama ni mama ulama wetu wanatuambia hata kama ni Yahudi ni mama hata kama ni Kristo ni mama hata kama ni majusi mwenye kuabudu moto ni mama hata kama ni mushrika ni mama wote hawa nilowataja ni kina mama kina mama kwa nadharia ya sharia yasemaje kina mama ni neema kubwa sana jambo la umama lina mizani gani amrul umuma jambo la umama ni kitu kizuri sana kisichokuwa na badali kisichokadirika kwa thamani huwezi kutia thamani ya mama waarabu wetu wasema wala yastati'u wahidun minna an yarudda ma qad qaddamathu lana min jamilin wa hubbin wa hananin wa ata'in hawezi yoyote katika sisi kuregesha kilichofanywa tulichotendewa na kina mama kutokana na mazuri mapenzi kite cha mahaba na utoaji wa kutupa sisi waarabu wanasemaje yakulu alarab raddul jamili lil ummi amrun sa'bun la yumkinu itmamuhu ala akmali wajhin kuregesha uzuri kwa mama ni jambo zito sana haliwezekani kwa mtu kulitimiza kwa njia iliyokamili sana mama ni nani eleweni ndugu zanguni na tuweza tusimalize hutuba lakini nataka tu uelewe ya kwamba ni ipi pepo yako na sababu gani ya wewe kuipata pepo na iko njia kuitaka pepo bila ya pepo hii hili ndilo kusudio kwa sababu ni wengi wetu wanawake wako mbele kuliko kina mama mke wako umemweka mbele kuliko mamako na ni mifano chungu mzima lakini tuiache silsila ya hutuba kwanza itupe miongozo na miangaza mama ni nani mama ni miujiza mikubwa ambao Mwenyezi Mungu amewapa viumbe mama ni miujiza mikubwa ambao Mwenyezi Mungu amewapa viumbe sasa mamako ni miujiza mikubwa alokupa wewe Mungu wako na ni nani wa hiya man wudhi'ati jannatu tahta aqdamiha ni yule ambaye pepo zimewekwa chini ya nyayo zao sasa kimimi sijaona pa kuitefuta pepo zaidi ya kuchanguliza pepo iliyoko chini ya mamangu wala sijaona kutoka kwenda kutafuta pepo pahala popote kaiata pepo iliyoko chini ya nyayo za mamangu nieleweni vizuri sana la rahata fi dunya duna ibtisamatiha hakuna raha duniani bila kutabasamu kwa mama wala aljannata fil akhirati inda ghadabiha hakuna pepo akhira wakati wa kukasirika kwa mama mama akikukasirikia toka uende utakapo kuitafuta pepo kuipaji pepo hani maneno ya heshima na vioni yakulu ulama asrina wanavioni wa zama zetu wasema al ummu hiya nab'ul hayati mama ndio matimbuko ya uhai wewe usingepata uhai kama si sababu ya mamako. Mungu ndiye alikuleta na Mungu huleta kila jambo kwa sababu. Mke wako mpendae pako kwa sifu mke wangu kama mwezi na pengine hakufanana hata na korosho. Lakini wewe uko sifu mke wangu kizuri kama mwezi. Kama nyawe hakukuzaa ungelimpata mama. Kana mamako hakukuzaa ungempata mwanamke kama mwezi. Mfumo intabih wa hiya shamsu allati tuniru hayatana mama ni jua ambalo
hutia nuru maisha yetu, uhai wetu. Wa hiya nuru alladhi yudhiu tariqatana au tariqana fi dhulumatil hayat. Ni nuru ambayo, wa huwa nuru alladhi yudhiu tariqana fi dhulumatil hayat. Ni nuru ambayo hutia miangaza barabara yetu kwenye giza nyingi la uhai. Penye giza mama ndio hututilia nuru tukaiona barabara. Wanazuoni wanasema al-ummu hiya al-maladhu al-aminu, mama ndio kinga ya amani, wal-hisnu al-mani'u, na ndio ngome ya kuzuia, alladhi yakhtabi'u fihi al-abna'u, ambao hujificha kwenye ngome hiyo vijana, mahma balaghu min al-umri, namna watakavyofikia katika umri. Wa hiya, naye mama, hiya untha walada tiflan au akthara, ni mwanamke aliozaa mtoto mmoja ama ziada. Mama, ulama wasema, ni mwanamke anayetekeleza doria kubwa sana, ambao yafunga doria hiyo mafungamano ya umama wa watoto wake. Kwa nini mama akaitwa mama? Sikilizeni muitakao pepo bila mama, ni pepo gani muzitakazo? Nataka muelewe vizuri kwa sababu akili ziko makini. Kwa nini mama aliitwa mama? Wewe humwita mamako ma, ma, ma. Kwa nini mamako aliitwa hii mama? Na tunataka kwa Kiarabu wenyewe walivyosema, lima summi al ummu umma. Kwa nini mama akaitwa mama? Lielewe, li annal umma ma wal walad, kwa sababu mama ndio mashukio ya mwana, wa mafzahu, na ndio makimbilio yake. Hushuki popote bila mamako, na utatizika popote utashuka kwa mamako. Hukimbili popote kwenye baba iliko lako, utankimbilia mamako, ndio makimbilio. Famaskanul walad huwa ummuhu, maskani ya mwana mamake. Wa masiruhu hiya, na maregeleo ya mwana yeye mama. Tungadharau mamama leo na kutoa mafatwa ya kutaka pepo bila mama, mkotaka pepo kwa sababu zenu nyinyi zisizoingia akilini kabisa, kwa kuchanguliza lisilofaa kuchangulizwa. Ziateni vitabu vyetu vya sharia, vitupe mielekeo ya sharia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kulithibitisha hilo, nane suratul Qari'a kutuonyesha fiqhul Qur'an, fikihi ya Qur'ani, ya kwamba kwa kweli ya kubali kwamba mama ameitwa mama kwa kuwa ndio mashukio ya mwana, na mama ameitwa mama kwa sababu ndilo kimbilio la mwana. Utakimbilia wapi pengine pawe mpakukimbilia upache hifadhi uwe umembiria mamako? Intabi, yakulu Allahu tabaraka wa ta'ala, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu. Hapa tunataka kuona fikhi ya Qur'ani ya kukubali maana ya mama kwamba kuwa mashukio ya mwana, nani makimbilio yake. Ama yule ambaye mizani yake ya amali, mizani zake za amali, amali zake zinapotiwa katika mizani, kwa sababu ni mizani ni moja tu, mawazin ni makadirio ya matendo mengi. Mwenyezi Mungu akaleta tabiri hiyo, yule ambaye mizani ya amali yake imekuwa hafifu, basi aliposema fa ummuhu hawiya maskanuhu wa masiruhu, mafhum, maskani yake na marejeo yake, naru jahannam, ni katika moto wa jahannam, yahwi fi ka'riha, ataporomoka kwenye kina chake. Fanaru jahannam, moto wa jahannam,
tuwi haulail mujrimin, kama kwamba utawapokea na kuambachana na mujrimina hawa, kama yawil auladu ila ummihim, kama jinsi watoto wanavorudi na kukambachiana na mama zao. Watadhumuhum ilaiha au kama tadhumul ummul aulada ilaiha. Ndipo angalia katika ufahamu wa kutufahamisha sisi kwamba kuwa mama ni marejeo, kuna mama huitwa ummul bashar. Man hiya ummul bashar? Hawa. Kwa sababu sisi asili yetu sote sisi vana twarudi kwa Hawa mama. Ukiambiwa ummul khabaithi, mama wa mambo machafu, taambiwa ni nchindi, pombe. Kwa nini? Kwa sababu machafu yote, zina, uliwatwi, upuzi mwingine wote huja ukatimbuka baada ya kuwa wewe chakari. Ummul khabaith. Ummur ra'as, mama wa kitwa, waambiwa bongo ndio mambo yote hurudi hapo. Ummul qura, Makkatul Mukarrama, namna zote za ibada zetu sisi zimerudi kutukua huko. Ummul kitab, suratul Fatiha, husomi chochote katika Qur'ani isipokuwa charegea kwa namna yoyote katika suratul Fatiha. Ummul ummahatul kutub, ni almasadirul asasiya almuhimma, vile vitabu vya kimisingi muhimu ambao masala mengi mpaka yarudi hapo. Mama ni nani? Mama ni yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alisema tena kwenye mengi, lakini ichukue aya hii. Ni yule ambaye amembeba mtoto wake, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, yule alombeba mamake udhaifu kwa udhaifu juu ya udhaifu. Wa fisaluhu fi amain, na ule mtoto kukata kunyonya kwake kwa miaka miwili. Yote hayo yakumbuke wewe itakaopepo kwa kitwa chako kibovu, yakumbuke hayo. Anishkurli, ni kwamba yote nimekufanyia unishukuru mimi. Waliwalideika, na uwashukuru wazazi wako wawili. Ilayyal masir, kwangu mimi ndio marejeo. Luqmani 14. Lakini hebu itazame hii aya kwa mazingatio. Angalia amesemaje, hamalathu ummuhu, kwanza ametaja ummu, shofu, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkurli waliwalideika. Hapo kisha kanitaja wazazi wawili, lakini kwanza kamuhusisha kumtaja mama peke yake. Wa qawluhu fi surati al-Ahqaf 15, hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan, biman, kambeba yeye mamake kwa kusudia ile mimba nilobebwa mimi na kubeba wewe. Kurhan mashaqatan wa wada'athu kurhan wa wada'athu ta'ban, mashaqatan wa ta'ba. Sasa suala ni hili, tunalo Waislamu watukufu, tunalo la kumlipa mama kwa tunalolitenda jema? Liko jema walitenda wewe, jema hilo laweza kuhesabika kwamba kuwa umenlipa mama? Abadan. Tusijifanye hamnazo kwa mama zetu kwa kutaka pepo bila pepo za mama. Mumenielewa? Eleweni zaidi. Mshairi asema, na mshairi hapa na mkusudia imamu, al-imamu Shafi'i, kwa sababu pia alikuwa ni hodari kwa mashairi. Mashairi mazuri, ambapo huo mashairi unaweza kuyaozesha hata kwenye aya za Qur'ani na hadithi za Mtume. Si mashairi tu za muimbaji wote, kama mashairi wengi huimba. Na suratu shuara nasema, wa shuara yatabi'uhumul ghawun, tunakusudia mashairi mazuri ambao mtu akinena waiona aya, na mtu akitoa mashairi hao waiona hadithi za Mtume. Sikiliza Imamu Shafi, wa ati' abaka fa innahu rabbaka fi ahdi sighari wahdha li ummika wardhaha
fa'uququha ihda al-kibari, mtu ibabako hakika babako alikulea wewe toka zama za udogo, na mnyenyekee mamako na umridhishe. Kumuudhi mamako ni moja katika madhambi makubwa. Maarufu Rasafi, msikilize naye asema: aujabul wajibati ikramu ummi, la wajibu zaidi katika mambo ya wajibu, la wajibu zaidi katika mambo ya wajibu, ikramu ummi, ni kumkirimu mamangu, ni kumheshimu mamangu. Wewe mbwa kujitahidi mama afurahi japo kwa kuudhika wewe, mama apache japo kwa kukosa wewe. Wewe uko tayari nichangulie kwa maafa yoyote, lakini kwa ulinzi wa kundinda mamangu. Leo ukinchesa mamako kwa sababu anke wako, akitoka mwenye kunchesa, huwezi kukunja kanzu utaka kunchechea mamako, kwa sababu ukikunja kanzu wataka kupigana kwa kuwa kuna mmoja amemvunja heshima mamako. Yeye mama ndiye atakurekebisha mwanangu. La, usipigane kwa kunichechea mimi, kwa sababu asingefanya hivyo kama hakukuona wewe. Mvangapi bafelio, mvangapi wanaofeli kwenye majumba tu kwa sababu akina mama, na kisha huichangaza pepo itaka pepo. Inna ummi ahakku bil ikrami, hakika mamangu ndiye ahaki zaidi wa kupacha heshima yangu. Kwa nini? Hamalatni thaklan wa min ba'di hamli, aminibeba mimi kwa uzito, na baada kunibeba mimi kwa mimba, ardhaatni ila awani fitwami, kaninyonyesha mimi mpaka kwenye kipindi cha kukacha kunyonya, kwa sababu alfitam qat'ul waladu 'anir ridha, waraatni fi dhulumati layli hatta, na akanilinda mimi, akanihifadhi mimi katika giza la usiku, mpaka tarakat naumaha, kaacha usingizi wake, li ajili manami, kwa ajili ya usingizi wangu. Wewe ukimheshimu mke wako zaidi, siku atake kukorofisha, aweza kukwambia sitaki ulale mto mmoja nami, shuka ngutini, ulale ngutini kana mwanapana, na ukashuka wewe. Na ukishuka, rafiki yangu, nieleweni vizuri, ukashuka ukalala kwenye floor, na wallahi mke wako mpendao akalala kwenye kitanda baada ya kukushusha wewe, akatoa na koromo usingizi wa hali ya juu, mama hawezi kufumba. Leo amfadhilisha kijike chako kwa kundharau mamako, kisha uje unaambia mtu kama mimi Bahero, mimi naitaka pepo. Pepo gani? Mpepo wa ufua shindambe, au mpepo wa bori? Fa'tabiru, chieni akili na muzingatie vijana, muitakayo pepo na pepo iko majumbani. Nakumbuka, bila sijalimaliza hili shi'r, kwenye sehemu ya kwanza ya mfumo huu, risala kwa vijana ambao hamnazo sana, niliwapa kisa cha Abi Hureira tu kwenye visa vingi. Kipi? Abu Hureira, ilikuwa asubuhi kutoka wenda zake kazini. Sikilizeni vizuri sana, na insha Allahu ta'ala darasa ni maudhui mengine, lakini ninavyoona kwenye wakati unavyoenda na kwa umuhimu wa hiyo hutuba, naweza kuyunganisha magharibi mpaka nimalize kwenye kile kikomo changu, kwa sababu kuna mengi ya muhimu nifao kuyaelewa na mufahao kuyaelewa ambao hatuyaelewi wengi wetu majukumu yetu kwa wazazi wetu. Abu Huraira hutoka wenda kazini. Sikiliza hapa tu. Hatoki mpaka usimama kwanza, kama mama uko kwa room ama uko kwenye kumba, kwambia assalamu alayki ya umma, amani iwe juu yako ewe mamangu, kama jinsi ulivyonilea toka nikiwa mdogo. Sma, mama hunjibu, wa alayka salam mwanangu,
kama ulivyonipa heshima mpaka hapa ni nzee. Haya, natoka. Akatoka ndo kazini. Sasa hapa tuchukue ufahamu mmoja. Angalia kutakiana amani mama na mwana na kujibizana namna hii. Amani iwe juu yangu mamangu nilivyonilea toka ni mdogo. Amani iwe juu yako mwanangu unaniheshimu mpaka hivi sasa ni mzee. Kutakiana amani mama na mwana na uende kutafuta riziki za halali. Mwana huu akitoka atakuwa na wasaa wa roho wa kiasi gani akuzifuatia zile shughuli zake, na atapata baraka ngapi za usahali afikie kwenye malengo, kwa sababu nimemwaga mamangu huko nyumbani anaridhaa kwenye kutoka kwangu. Mimi na wewe tuichangaza upepo kila katika kipembe cha dunia. Ukitoka humwaga mamako. Liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Kwa sababu ikiwa hutaki kuangusha masikizi ili uelewe yaliyoko, huwezi kuelewa hata ukaliona la haki ni hili, kwa sababu mkipofu na mato yako. Mafum? Chukua ufahamu, pengine pia niko mbali zaidi. Hebu nisonge mbele kidogo. Huyu alomwaga mamake wenda kutefuta cha halali, wakaombeana hivyo, waambiwa na akirudi hurudi kwa salamu na mama akampokea, ave amepacha amekosa, lakini kupacha kwake ilikuwa ni furaha kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, lakini kukosa furaha hakuudhika mamangu wakati ninapotoka kwenda kufanya kazi. Pengine sisi huku kuringana makaratasi kana ya tumbaku, kuringa huku, chukiringa huku, chukipanda ofisi hii, chukipanda ofisi hii. Chukarudi hapo hapo na makaratasi ya kafa sufura ala shimali. Tusijibiwe, asipokewe. Pengine hata kumwaga mamako humwagi kutoka kwambia nenda kutefuta kibarua mamangu, dua yako na nakushukuru kunilea, mpaka hapa kuweza kutoka kwenda kutefuta chahalali. Pengine hatufanyi haya, number one. Number mbili. Abu Huraira kutoka kwenda kufanya kazi kumwaga mamake, matarajio yake ni nini? Ni matarajio hutoka hufa harudi tena, ama matarajio akipacha kibarua, akimaliza kibarua kisha tarudi nyumbani? Kisha tarudi nyumbani. Kwa hivyo safari ya hapa na hapa kutoka nenda kutafuta kazi ya halali mrudi. Lakini haamini mpaka muage mamake kwa salamu. Allahu akbar. Wewe na mimi hatufanyi hivyo. Kwa kutoka kwako kwenda sokoni tu, na Abu Huraira alikuwa akifanya hivyo. Lakini wewe hutoka, pengine ukatoka na nchi hasa. Ukatoka na nchi hasa na ikawa si matarajio ya kurudi. Pengine ukaketi miaka mitatu, miaka mitano, mama hana taarifa yako. Nataka upeleleze tu kifikihi na upeleleze tu kinamna tunavyoelekezwa. Ehe, vipi hapa kweli? Huyu hutoka nyumbani wenda sokoni kwa kurudi, humwaga mama ili mama aridhike akenda biashara yake kumfa yakun, kwa sababu ridhaa za Mungu ziko kwenye kuridhika kwa wazazi wawili. Kukasirika kwa Mungu kuko kwenye kukasirika kwa wazazi wawili. Kwa hivyo mzazi wako akikukasirikia, akikukasirikia kuna pepo utakoipata. Mzazi wako akitotabasamu na wewe kwa sababu hukumpa ridhaa, huna cha kufaulu katika dunia wala katika akhera. Inna ummi, hakika mamangu, hiya allati khalaqatni, ndiye aliyeniumba mimi. Hakufanya shirki, sikiliza maneno mbele. Ba'da rabbi, baada ya mola wangu mlezi, fasirtu ba'da al-anami, mimi nikawa ni katika baadhi ya watu. Falaha alhamdu ba'da hamdi ilahi, ana mamangu shukurani zangu baada ya shukurani zangu kumshukuru ilahi, kumshukuru Mungu wangu. Wala hashukuru, na mamangu ana shukurani fi madail ayami, kwenye masiku yangu yote. Ndivyo tunavyoambiwa kwenye sehemu yetu ya pili, usijifanye hamnazo. Risala kwa vijana ambao hamnazo sana kwa mama zao.
ليس في الدنيا من البهجة والسرور حقنا دنياني فراها يوتنا سروري مقدار ما تحس الأم بنجاح ولدها وكياسي نجوحيسي ماما كفولك ومناوي ماما ني ماما na huruma za mama si huruma za baba takauelewe ndio mama akachangulizwa mara tatu kwa jawabu ya mtume kisha ndio kuambiwa baba ndio ana haki wewe kumfanyia ihsani baada kukaririwa hilo mara tatu kwa mama waislamu watukufu vitabu vyetu vinatuambia mama ni mshumaa wenye baraka kutoa miangaza kwenye usiku wa maisha kwa unyenyekevu na kwa upole na kwa faida. Umama ni hiba kubwa sana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusisha wanawake. Na hakuna katika dunia mtu yoyote atakaoutegemea mwana zaidi kuliko kutegemea upande wa mama. Hakuna mtu utakaoona ni fahari kwako kulalia kushinda kuweka kitwa chako kwenye paja la mamako. Wa mahma yaf'alul ab namna atakavyofanya baba fa innahu la yastati'u hakika hawezi an yaj'ala ibnahu rajulan kumfanya mwanawe mwanamume idh yajibu 'ala al-um sipokuwa yampasa mama antakhudha nasibaha min dhalika achukue fungu lake kwenye hilo. Baba hawezi lolote. Huwezi hata kuntamba mwanao mara tatu wewe. Lakini mama aweza kulifanya hilo zaidi ya mara tatu. Leo amfadhilisha mke wako kuliko mamako kisha itaka pepo. Pepo gani? Mpepo hawa wanapopanda kwenye kito ukapiga kelele ukazungumza lugha ya Kihindi na Kihehe. Ama mpepo hii ambayo ni Jannatul Firdaus. Waitaka pepo huntukua mamako huna maisha mazuri na mke wangu nimeoa kirembo hiki basi sina raha nacho kwa sababu ya mamangu basi huntukue mamako ni nzee uende ukampeleke kwenye majumba kufungizwa wazee achienda kulewa huko kwa sababu wewe una kisinyavu kimoja umekiweka kwenye nyumba wakiona nkizuri kuliko mamako. Haa ndio sisi tubabaisha kama maduati kwa kuona baadhi yetu ya kwamba hupigana kwa kuitaka pepo na hapo hapo huivunda pepo. Mimi ninao habari iliyo sahihi ya aliyeshuhudia ya mtu kuntoa mamake kwa gari lake na mke wake akaenda akampeleka katika hivyo vituo kusika. Alipokwenda akaenda mama ulia wapata usingizi mamako akilia jamani. Amwambia asante sana mwanangu. Asante sana mwanangu. Hata ukisikia kwamba kwa nimekufa hata huna haja ya kuja kunitoa hapa niate hapa hapa. Na naam. Alikufa na mama akawashauria sitaki hata taarifa ifikie. Mwache kuja kunimbiria. Mimi sikukumbiria. Na ni kweli. Mama zetu hawakutumbiria kwa namna yoyote itakavyokuwa. Wakatulea kwa umaskini wao mpaka hivi tulivyo. Si kwamba kwa walikuwa matajiri lakini wakajifunga kweli kweli. Leo jaza yako wewe humfadhilisha mke wako kuliko mamako. Ndipo nikasema risala kwa vijana ambao hamnazo sana. Ukimuona kijana huchangaza pepo itaka pepo na mamake hana taarifa mjue huu ni kijana hamnazo na mwajua maana hamnazo ni nini na nimetumia lugha hiyo hiyo ya wanaoketi kwenye machairi kula kuna waka kama kahawa na kwenye vituo kula mungoka. Ndo pepo pechikana kwa mungoka mwambo. Astaghfirullah. Wentu kuwe mamako itaka pepo. Hii naitwa silatullah. Na silatullahi ghalia. Hii ni bidhaa ya Mungu na bidhaa ya Mungu ni ghali.
bidhaa ya Mungu sikwenda si kama kusema nenda sokoni hapo kutukua mahembe punda au kutukua machungwa. Ni pepo hiyo, pepo ambao Mungu atakupa kwa fadhila zake na rehema zake. Na fadhila za Mungu na rehema za Mungu kukuipata pepo, mpaka uwe mnyenyekevu kwa mamako mwanzo kabla ya lolote. Alokuja kwa mama kutoka alikotoka nchi mpaka kuja nchi ya Saudi Arabia, Madina, nitaka mtume, ule alikuwa mwana akatembea kwa mguu, hakutembea kwa pikipiki wala kwa tukutuku. Akaja paka kwa mtume, lililokuleta nimeleta unisajili jina langu, nitaka kwenda kupigana jihadi mimi kuitetea dini. Sikilele cha dini iko, mamako na babako ko hai? Naam, ko hai. Ulivyotoka umewaacha wako vipi? Nimewaacha walia vile mimi natoka. Akamwambia mwanangu, rudi kwa iguu lilojia, urudi ukamfanye mamako na babako anyamaze kama ambavyo umesababisha kilio. Haya maneno yatoka kwenye kinywa cha mtume. Sisi tutaandama ramani na map aliyochochorea mtume, ama tutaandama bangi zako, au tutaandama stimu zako, ili mama kwangu avesimama potelea mbali, hatia kuna yambo mmeliweka mbele na pepo potelea mbali mama. Ittaqullaha ibadallah. Baada dhalika someni maadili ya dini yenu, ili muwe wasawa na waadilifu katika safari ya maisha yenu, kwenye ambao walikuwa sababu wa sisi kuvuta pumzi za dunia hii. Aliko hana haki mama kushike kipua pale ukitoka ufli mbali, maskini, na pengine ukitoka ni maiti akalia mama, na umetoka maiti pengine ni nofu, lakini hulia mwanangu wa kwanza mimi alipita, mwanangu wa pili akapita, alia mama. Na ni kijana tu mwanzo kutoka tu, usivute pumzi usilie ukaenda kazi kwa kabisa. Lakini na Mwenyezi Mungu akikupa salama akasimama nawe mtoto mdogo mpaka ukabaliga kukutafutia kazi kwa makarai na kuuza njugu na kukopa hapa maskini, ikiingia idi huwa hulia yeye, wana wote kila mmoja amenunuliwa nguo, mimi sijapata, la ilaha illallah, na tayari ataka kwenda kwa yoyote kuveka cha thamani yoyote, hata numba ya kunsitiri yeye, ninsitiri mwanangu naye afurahi kana vana babacho. Leo wewe bwana ujifanya hamnazo kwa mamako, mara mamako akishtuka huko utewelwe na mke wako, mke wako kuchia dijala puo kichemua kama na chipweke. Kisha baada dhalika unena kwamba kuwa taka pepo, mko namna gani nyinyi? Mtueleweni mtakavyotuelewa, lakini tutasimama simamu wa sawa wa maandiko. Qur'ani ikiwa imesema hivi, siyati Qur'ani mikaandama kitwa cha bangi. Mionendo ya mtume imesema hivyo, siyati mienendo ya mtume kwa sababu ya hamasa zako za Mungu. Mama ni mama, hata kama majusi, mama huabudu shumaa. Mara ukaletewa habari mamako taabani, ni kwa kukimbia zako na za kuwazima ukatafuta taxi iko wapi nimpeleke mamangu hospitali na huabudu mshumaa. Hata hava venye kuchwambia kwamba kwa mmoja na aulizwa, na time zimeisha, tasimamia hapa kwenye mengi mazuri. Babako uko hai? Sema babangu hako hai. Uko wapi? Uko mbele za haki. Mara ya karudia, amekufa babangu, lakini kifo chake kilikuwa kifo cha ujahili. Mwanangu, kwa nini kifo chake alikuwa kifo cha ujahili? Kwa sababu aliketi mpaka akafa hakupigania kuja uhalifa duniani. Machesa. Hakupigania uhalifa. Kwa hivyo hivi nikubali mamangu nzazi ule munjua uko mbele za haki. Mimi hivi njasiri nisema kifo chake ni kifo cha ujahili kwa sababu hakutemka kuhusu khalifa kuja duniani. Sasa hivi sasa sisi kuingia katika misikiti, tuingia misikitini majahili, au wale walioenda mbele za haki ni majahili?
ta'allam falaysa almar'u yuladu 'aliman wa laysa akhu 'ilmin kaman huwa jahilun. Soma, mtu hazaliwi ni msomi, na mwenye usomi hadhi kama nzuka. Si mimi, mmetafsiri tu. Kwa hivyo someni, na wazazi tuwapeni haki zao. Waislamu watukufu, hata hiki kipande cha mwisho kusema mahma yaf'alu al-abu fa innahu la yastati'u an yaj'ala ibnahu rajulan idh yajibu 'ala al-ummi an ta'khudha nasibaha min dhalika. Waweza kumlipa mama kwa kumtendea wema? Hebu tusimameni hapa, lakini najibisha, hasha, huwezi kumlipa mama. La tastati'u dhalika, huliwezi hilo. Abadan, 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 kabisa, kabisa, kabisa. Sasa tutaanza Ibn Umar katika kuendelea hii sehemu iliyobaki, lakini biidhinillahi alkarim, na niufanye ni muhadhara, na niufanye ni muhadhara wa leo. Tena nawaomba muje kwa wingi, tena hususwa vijana, nyote muje kwa wingi, hususwa vijana, kwa sababu penye hapa munauelewa makosa. Na sasa nataka niwape uelewa, na Mungu ndiye mjuzi zaidi kwa msimamo nilioshika, na kama sivyo, sivyo sisemi ndivyo mimi, sivyo sisemi ndivyo, ikiwa sivyo nitasema sivyo. Lakini tumekeuka mipaka wengi wetu kwa mama zetu, na mama zetu walalamika sana majumbani kwa sababu wa watoto wetu, na nitawapa visa wakiia, situkui kisa hata kimoja katika watu waliopita, na mudha jitu sisi tutaipata huko, lakini nitawapa visa wakiia tulivo vishuhudia, na Mungu kushusha rada yake kwa vana kwa sababu ya mama zao. Ni risala kwa vijana ambao hamnazo sana, sehemu ya pili. Na hii sehemu ya pili tutamaliza kwenye kikao chetu cha baada al-maghrib, idha ahyana al-maula. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'ir al-muslimin wal muslimat fastaghfiruhu fa ya fawz al-mustaghfirin wa ya najat al-ta'ibin. Astaghfirullah. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير الخلق أجمعين. كونوا عباد الله إخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واعلموا أن الله ينادي عباده المؤمنين فيقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إلى علم يا رب. ربي زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اهدنا واهدي شبابنا وشباب جميع المسلمين. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان.
waj'alhum min ar-rashidin ya rabbil alamin wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ningependa kwa heshima ustaz, afwan sana, kijana wangu, mwanafunzi wangu ambaye ni khiriji jamii al-islamia, ni matunda haya yamekuja kidogo, aje tuswalishe ni isikie sauti yake ambayo nimeikosa kwa miaka mingi akiwa huko Madina ili attended.